Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimia katika jina kuu la thamani la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa wema, huruma na fadhili zake ametupa uhai na neema hata siku ya Jumapili. Nikupongeze katika jina la Yesu kwa sababu ulichukua nafasi siku ya leo, ukatenga muda na ukasema nataka nikamwabudu Bwana katika madhabahu. Huo ndio ushindi, huo ndio ujasiri. Songa mbele na pamoja leo, na mimi napenda tushie pamoja kama sehemu ya utaratibu wa kawaida Jumapili, yale ambayo tumeweza kujifunza pia katika kanisa la Success of Christ Ministries, mlima wa maombi Nzinje kwa Pinda, Dodoma. Ibada yetu ilianza saa tatu na tulikuwa na somo mawili. Somo la kwanza lilikuwa linasema hekima kwa ajili ya ishara na maajabu. Hekima kwa ajili ya ishara na maajabu. Sasa mara nyingi ishara huwa inafuatwa na maajabu, lakini ishara sio lazima ifuate na maajabu. Lakini hiki ninachokiongea kinaongea juu ya hekima kwa ajili ya ishara na maajabu. Ni kwa nini tumekuwa na somo hilo? Somo la mwezi huu wote ambao tuko katika maombi ya kumtafuta Bwana lina kwenda katika somo ambalo linahusiana na hekima. Hekima kwa ajili ya kumiliki katika maisha. Kwa hiyo tunapoenda katika somo kama hilo, tunapoongea hekima kwa ajili ya ishara na maajabu, lazima kwanza tuangalie hekima inatoka wapi. Ishara ni nini? Ishara ni alama. Ishara ni nini? Jambo na kuonyesha kuna nguvu ya ziada, kuna jambo fulani kubwa zaidi ya hilo. Lakini ishara ikiwa na maajabu, maana yake ni nguvu ya kimungu ili iweze kufanya kujua unachoambiwa kina maana katika maisha yako. Sasa ukiangalia kwa makini kitabu cha Marko, injili aliyoandika Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 17, Bwana Yesu anasema kitu ambacho ninapenda ujue ndio chanzo cha hekima inayoongea. Labda tufungue Biblia pamoja na kuangalia kitabu cha Marko 16 mstari ule wa 15 mpaka 17, na tutaona pale hekima ni kitu gani. Na naomba nitambue kwamba hekima ni uwezo wa kuweza kuishabisha akili yako ifanane na yale Mungu anawaza juu ya maisha mwanadamu. Kwa hiyo kwenye ishara na maajabu kuna kitu gani ambacho Mungu ana makusudi yao? Kitabu cha Marko mtakatifu sura ya 16 mstari kuanzia wa 15. Sikiza kwa makini. Akawaambia Bwana Yesu, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Ishara ya kwanza na maajabu, kwamba ukimwamini Yesu unaokoka. Lakini sio kumwamini, ukimwamini na kubatizwa. Unajua kuna watu wanadhani kwamba kubatizwa ni nini? Kubatizwa ni tendo la kiimani. Yesu Bwana wetu alitafakari sana aliposema mkaihubiri injili kwa kila kiumbe mkiwabatiza. Ina maana kubwa. Anaendelea anasema, asiamini atahukumiwa. Hukumu inakuja kwa asiamini, sio asiyebatizwa. Kwa nini? Kwa sababu ubatizo ni kwa ajili ya kutimiliza haki yote. Mstari wa 17. Na ishara hizi, ishara sasa, zitafuatana na hao waaminio. Ya kwanza, kwa jina langu watatoa pepo. Kushakoma mwamini Yesu Kristo, mapepo ni kitu chepesi mno kushughulikia. Kuvunja nguvu za mapepo, majini na mashetani ndio chanzo cha Ukristo. Unapokea nguvu kwa ajili hiyo. Kwa nini mapepo hayatoki? Mitaani kwetu kuna watu wengi wanapandisha
lakini watu wanakuja kuomba mpaka wanatoa mashati atoki, nitakwambia baadaye. Anasema watasema kwa lugha mpya. Mpendwa, kama kitu kiwezi, usianze kulalamika kwamba unajua inawezekana ni mambo ya kizamani. Hapana, maandiko yanasema watasema lugha mpya. Kwa kama inahitajika mtu Mungu akupe, atakupa neema ya kusema kwa lugha mpya. Ni lugha ya mbinguni, itakusaidia wakati wa shida na wakati wa maombi. La tatu, anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha akitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa ishara ambazo naziongelea ni ishara tano. La kwanza ni kuamini na kubatizwa na kuokoka. Kwa muujiza mkubwa katika yote kwenye maisha ya Kristo ni kuokoka. Ni muujiza wa tofauti. Unaondoa dhambi, unakuingiza katika familia ya Mungu. Wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Muujiza wa pili ni kufukuza pepo. Pendwa katika Bwana, pepo, atusemi pepo toka, tuombe kwa ajili ya kukemea pepo, kuondoa pepo. Unaikemea. Ukimwona mtu anambia pepo la uongo, pepo la uzinzi, pepo la ukahaba, pepo la aina yote, toka kwa jina la Yesu. Anatoka. Sasa uwe makini. Sio kwamba ukiwasha taa ya umeme basi italeta kelele, sio itakurupuka. Imeshawaka. Kimya kimya, lakini nguvu imepita. Tatu, utashika vitu vya kufisha, utakunywa vitu vya kufisha vitakuzuru. Na nne, utashika nyoka. Nimewapa mamlaka ukanyaga nyoka na angeruka 10:19 na hakuna kitakachozuru. Lakini jambo lingine la kubwa sana, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Unapewa uwezo wa kuponya. Ile nguvu ya Kristo ndani yako inatembea na kuachilia miale ya uponyaji kwa maisha ya watu wengine. Kwa wewe unakuwa wa ishara na maajabu. Lakini sio kirahisi namna hiyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Wanafunzi walimuuliza Bwana Yesu, twende sasa tukahubiri injili kama ulivyotutuma. Akamwambia no. Don't. Anasema mtapokea ahadi ya Baba. Msiende kuhubiri injili kabla amjapokea ahadi ya Baba. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi wote, hata mwisho wa nchi. Mpendwa katika Bwana, kuokoka sio tiketi ya kuanza kufukuza mapepo. Kuokoka sio tiketi ya kuanza kuponya magonjwa. Utakufa, utapotea. Lakini baada ya kuokoka na kuweza kubatizwa na kuweza kuamini Kristo, unapaswa kumuomba Mungu akuachilie kipawa cha Roho Mtakatifu. Haijalishi umejenga umeme kiasi gani, umetumia gharama gani, kama nyumba haina umeme ya kukonektia umeme, inakuwa mabudu. Na ndivyo walivyo Wakristo wengi, wamebaki maneno mengi mdomoni, lakini uponyaji hatuoni. Kunena kwa lugha unafanya fashion show. Lakini pia hata watu wanakuwa na umo wanaenda kanisani watoka kama walivyo, kuna tatizo kubwa. Inahitaji kurudi kwenye msari na kumwamini Mungu kwa ajili ya hatua mpya za utukufu mbele ya maisha yako. Mpendwa katika Bwana, naongea somo la hekima ya ishara na maajabu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 inaongea habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akaenda huku na kule akiponya wote walioonewa na ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Unapopokea nguvu ya kuvikwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
unapokea neema ya Mungu kwa ajili ya kuachilia watu kutoka kwenye mateso. Ukiombea wagonjwa wanapona, ukikemea pepo zinakimbia. Mpendwa katika Bwana, inawezekana unaishi maisha ambayo mwenyewe unaogopa hata kukemea pepo, lakini naomba nikupe tumaini, Mungu wetu ukimwomba atakusaidia. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 anasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Swala sio kusema kwa jina la Yesu. Swala sio kusema toka shetani. Swala ni kwamba una nguvu. Unapataje nguvu? Nguvu tunaipata kwa njia kubwa tatu. Njia ya kwanza, kuomba. Kuomba, kuomba. Mtu wa ibada, mtu wa sala. Njia ya pili, inatofautiana kidogo na hiyo, kusoma neno. Njia ya tatu, kukusanyika katika kusanyiko la watakatifu wanaomwabudu na kumshia Mungu. Ukisimama hapo, neema ya Mungu itakuwa kubwa, na utashangaa ndani ya miezi mitatu una nguvu. Kwanza pepo unaja kukemea, ukimwangalia tu anakimbia mwenyewe. Dalili ambazo tumejifunza kuonyesha una nguvu. Mpendwa katika Bwana, kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari kuanzia wa 14 kinatueleza vizuri juu ya namna Mungu anavyoongea na maisha ya mwanadamu. Namna Mungu anavyoweza kutafuta namna nzuri ya kusababisha maisha ya mwanadamu yakawa bora zaidi. Kwa unapokuwa unasali, nguvu inaingia. Unapokuwa unasoma neno, nguvu inaingia. Unaposhiriki na watakatifu, nguvu inaingia. Ukitoka hapo nje ya mistari, nguvu zinaisha. Na ndio maana sasa kuna Kristo alikuwa moto, anahubiri injili, anampeleka Yesu mbele, leo anakoje dhambi. Kwa sababu nguvu zimeisha. Hautaishiwa nguvu katika jina la Yesu. Kwa ni muhimu tukaweza kujua tunapataje nguvu. Lakini sasa kuna dalili. Kama nilikwambia katika Ayubu 33:14-18. Mungu anaongea na wanadamu kwa njia ya ndoto wakati watu wamelala. Ndoto ni mlango. Sasa ndoto zifuatazo zinamaanisha una nguvu au una nguvu. Ukiota unapigana katika ndoto na baadaye ukashindwa ukakimbia, manake nguvu zako ni ndogo, na hiyo vita ujaimaliza. Pambana hiyo vita uitembue, kaombe tena. Ukiona unaota katika ndoto nyoka wanakufukuza au wanakuuma na umeshindwa kuwaua, manake mambo ya kishirikina na vitu vingine vinaingia katika maisha yako. Kwa pambana. Sasa hii natoa tu mfano, inawezekana ikawa hivyo lakini ikawa na maana nyingine, lakini kwa sababu ya somo hili, kwa muktadha wa somo hili, ndio maana nimeamua kuliweka katika hiyo. Ndoto ambazo unaota unafukuzwa na watu mpaka jasho linakutoka na mko unafukuzwa, naomba uangalie sana mwisho wa ndoto. Mwisho wake ikiwa kwamba kuna ushindi, jua umemaliza jaribu. Lakini mwisho wake ukiona kwamba umeumwa na mdudu au nyoka alafu umeshindwa kukamka vizuri, maana yake kwamba tayari vita vimeingia. Ingia kwenye maombi. Baba, kwa jina la Yesu, vunja nguvu. Shirikisha watumishi wa Mungu ambao unaamini. Kabla hujajua yote yanaisha. Mpendwa katika Bwana, ili upate kuwa mtu wa ishara na maajabu, siri imejificha katika maombi. Siri imejificha katika kusoma neno la Mungu. Siri imejificha katika kushirikiana na watakatifu wengine kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Nakushukuru kuweza kunisikiliza siku ya leo. Mungu akubariki sana kwa muda wako. Nakukaribisha pia kwa ibada ya Jumapili. Kanisa la Mlima Maombi, Zuzu, kwa Pinda. Unapojiandaa kuona kupewa pesa katika jina la Yesu. Tuonane tena Jumapili ijayo.